Na mkaribuni wapendwa wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Wabongo Gaibuni Media. Leo hii tuko mjini Paris, Faransa, ambapo tumepata bahati ya kukutana na msanii wa kizazi kipya Ge2 TMK au Ge2 Kisome, ambaye yuko hapa katika ziara au katika ziara yake ya kikazi Europe kwa muda sasa takriban mwezi mzima. Karibuni tupate mawili matatu kutoka kwake. Ge2, karibu sana Wabongo Gaibuni Media hapa Paris, France. Tumefurahi sana kuwa nawe leo. Asante sana, nimekaribia na shukuru pia kuonana nanyi. Yep. Well, wewe ni kati ya wasanii ulianza sana ukiwa mdogo sana. Nini kilikushawishi upende muziki? Muziki, kuna vitu viwili, kuna watu wanajifunza lakini pia kuna wenye wamezaliwa na hiyo talent. Mimi naweza kusema Mungu amenijalia, nimezaliwa na talent ya kupenda muziki na nimekuta pia kuna watu wanafanya, nimeendelea kushawishika kupitia hao watu na kujifunza zaidi. That's why. Yeah. Asante sana. Upo Europe sasa ni takriban mwezi mzima na pamoja na France pia ulikuwa nchini Italia. Nini umejifunza huko Europe, hasa katika mazingira ya muziki? Kwanza nimepata exposure ya vitu vingi, nimejifundisha lifestyle pia na aina pia nyingine ya muziki, kwa sababu kuna nyimbo pia nimezifanya nikiwa huku. So nimepata radha tofauti, pia nimepata washabiki wapya na kujifunza zaidi kuhusu muziki wao hivyo. Na pia wasanii wa huku nimeona pia wana maisha yao tofauti na wasanii labda wa sehemu nyingine yote. So ni watu ambao unaweza kukutana nao mara kwa mara, mkachill, mkapeana stories hapa na pale. Yeah, vitu kana hizo. Exposure ni nyingi. Yeah, yeah. Europe umekuja kikazi zaidi chini ya management yako mpya. Nini unataka kuwaambia mashabiki zako kabla ya kurejea Tanzania? Kikubwa waendelee kunisupporti kama walivyokuwa nami tangu enzi hizo mpaka hivi sasa. Wakiwa wananiona kimya pia wasichoke, kwa sababu muziki unakupanda na kushuka. Lakini ni waahidi tu kwa sasa hivi sitakaa sana, kwa sababu nimepata watu ambao wananisaidia kwa namna moja ama nyingine, my management, nikiwa chini ya Jimmy's, Kader, yeah. So waendelee kunisupporti, wasubiri kazi back to back. Sasa hivi hakuna kukaa wala kuchelewesha muda, kwa sababu pia ukiangalia wasanii wa hip hop ni wachache sana kwenye industry yetu. So nimekuja kivingine, waendelee tu kunisupporti. Yep. Yeah, that's great. Wabongo Gaibuni Media tunakufollow kwenye mitandao ya kijamii sana. Unajua tumeona umebadili jina kutoka Ge2 TMK na sasa ni Ge2 Kisome. Hiyo ni moja ya ujaji wako mpya kwenye game? Naweza kusema lakini pia sijabadilisha kusema kwamba nimetoka sana, kwa sababu Ge2 ni Ge2 yule cha kufanya tu, nimeunganisha jina langu kabisa kamili na ubini wangu. So Ge2 as Ge2. Yeah. Ge2 kama hicho. Sijatoka sana kwenye jina. Asante sana Ge2, pamoja sana. Kila laheri, tunakusubiri tena Europe na kutakia ukisafiri ukirudia nyumbani basi safari njema. Sisi tumefurahi sana kuwa nawe leo. Tumepata tabu kidogo kukutana na wewe kwa sababu ya muda wako wa kazi, mara uko France, mara uko Italy, basi ikawa si rahisi, pamoja na kwamba sisi tupo sehemu zote hizi za Europe. Asante sana na karibu tena, tunakusubiri kwa hamu sana hapa Europe. Nashukuru sana. Pia mimi napaswa pia kusema asante, kwa sababu kufika hapa mpaka hivi sasa ni kazi kubwa imefanyika. Jimmy's production imefanya kazi kubwa sana kunileta. So pia nilivyo kuja hapa Paris, nimepata ushirikiano mkubwa, nimejisi nyumbani. Na Italy pia na Poland nilivyoenda, ndo nyumbani zaidi, kwa sababu Wabongo Gaibuni ndivyo ilipo kule. Na nikutana pia na ndugu zangu wa Bongo Gaibuni. So nilijisi niko nyumbani. Tumeongea sana Kiswahili. Upendo ajabu umenionyesha. Tumekula pamoja, tumeenjoy, tumefurahi kwenye sherehe ya utambulisho wa uongozi mpya. Oh my god, it was really really amazing. I'm so happy to be here. Thank you a lot. Quando va la canta